Ni kweli nilikata tamaa, maumivu nililia. Maswali mengi hivi, wakufa au wakupona. Yes, bwana, mambo vipi tena East Africa, mambo vipi Tanzania? Naitwa Alex Yali 26 number. Behind kamera niko na Kabaisa Mtumbadi au unaweza kumuita Isaac Kabaisa. Bwana, leo tuko kivingine sana, tuko fresh au tuseme tupo kiinjili zaidi, tupo in deep kwenye kanisa. Bwana, leo tuko na Flower Amos, ni mmoja kati ya wasanii ambao tuseme ni waimba gospel wazuri sana. Nadhani kwamba sio mgeni kwa watu. Kuna wengi sana hapo washaona ngoma zake zimeiti huko jijini Dar es Salaam, aidha tuseme jijini YouTube. Kwa hiyo leo tuko naye kivingine sana. So leo. Wow, sijui hizo salamu. Kwa nini? Inakuwa ni kwa nini? Sizielewi tu. Au tuseme Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna mahali nilifika nikaambiwa kwamba Wakristo kuna wengine waga wanajibu Bwana Yesu asifiwe anasema amina. Kwa nini sio nyinyi Wakristo mnashindwa kujibu swali lako? Ni kitu ambacho tu sizoei. Vipi lakini? Poa. Hali yako? Ni salama tu. Sawa, mimi nadhani kwamba tumeanza mwaka 2026. Hivi mwaka jana kwanza ilikuwaje? Ulimalizaje mwaka? Mwaka ulipita vizuri na namshukuru Mungu kwa sababu nimevuka tu. Ngoma yako ya mwisho kuimba mwaka jana? Kuimba au kutoa? Kutoa yani. Ilikuwa nyimbo ya Shujaa. Inajielezaje? Inajieleza tu kama mimi ni shujaa kwa yote ambayo nishapitia, ila bado namwamini Mungu na Mungu anazidi kunipambania, kwa mimi ni shujaa. Flower Amos ni binti mdogo sana. Tuseme mimi kwamba sidhani kama ushafika miaka 20 au tuseme kama ushapafika vitu kana hizo. Okay, hivi mtu akikwambia Flower amekuja kasi sana gospel, wewe unaweza kumwambiaje? Namwambia tu ni Mungu, so tunafanya ni kazi ya Mungu. Haijawa hata mambo ya kazi. Tunajua tunahubiri injili. Kuna msanii anaitwa Achumbo, huyu pia naye amekuja viral. Hivi ushakutana naye mkafanya chochote? Nani? Achumbo. Achumbo nishakutana naye. Wewe umestuka baada ya kutaja jina lake au sikulitaja vizuri? Nilikuwa sijalisikia vizuri. Pengine sasa hivi tuambie mwaka mpya huu, aidha mwaka huu tunaanzaje au tumejipangaje? Kuna album, otherwise kuna chochote hapa katikati, nyimbo kama 5 6 au inatoka moja moja? Nyimbo zitakuwa zinatoka moja moja. Ila ni nyimbo nyingi tu. Kama ngapi? Kwa sababu ya haraka ni kama 6. Kama 6. Mwaka jana ulitambulisha wasanii wapya na pia ukatambulisha meneja, kila kitu kikawa kipya. Sijui hapa katikati vinaendeleaje hivyo vitu? Vitu vimekaa. Tumeenea tu vile kama tulivyotambulishana, japokuwa ile sehemu ya director ndo haipo. Kuna mwanakwaya wetu ule pia siku ile akajitambulisha, sijui naye maendeleo yake yakoje? Mwimbaji yupo, sema tu hajafanya kazi na hajataka tu mwenyewe kufanya kazi. Hajataka? Si unajua uimbaji ni kitu ambacho kinaendana na juhudi. Ukisema nifanye kazi utafanya. So kama wewe upo kimya, hakuna ambaye atakwambia fanye kazi wakati ni wewe ndo unaimba. Mimi kama naimba kwa sababu napiga simu hivi, natakiwa nifanye kazi na fulani kwa sababu kwanza ni juhudi yangu. So kwa mtu mwingine ni hivyo, akitaka kufanya kazi atafanya kazi. Mimi nikiamini hapa katikati, ili mradi msanii atafutwe aingizwe kwenye kundi, aidha kwenye tuseme tunaenda kundi, kwenye kundi aidha kwenye muziki, lazima kwamba watu waone performance yake na watu waone mapokezi yake. Sasa nyinyi mlijuaje kama yule pale ni mwimbaji? Mpaka mkamsajili kabisa kwenye bendi akaingia, mpaka sasa hivi ameoni mapokezi ya aina yote, mlijuaje kwanza? Mimi siwezi nikawa na shuhuda yoyote kwa ajili yake, ila sinajua uimbaji ni kitu ambacho kiko public. So wale ambao walikuwa namuona ndo walijua ni mwimbaji, ila mimi sikujua kabla. Mimi nadhani kwamba kuna namna kama wewe ni CEO, kama sijakosea. Naweza nikasema mimi ni CEO kwa sababu kwanza tulianzaga wawili na mimi ndo nilikuwa mwanzilishi. Yaani mimi ndo nilianza, kisha ndo wakaniambia nitafute mtu mwingine mmoja, nikatafuta na yule mwingine mmoja akukaaga akaolewa. So mimi ndo nimeanzisha na mimi ndo bado naendelea, yani mimi ndo bado nimekuwa vile nguzo kama mtu ambaye nimedumu. Japokuwa wenzangu wanakuwa hivyo.
Sasa ndio hivyo, kuna watu wanaweza kujiuliza kwa nini Flower amesajili mwanakwaya mpya, aidha mwana gospel mpya, alafu huyo mwana gospel mwenyewe hajafanya chochote mpaka leo hii, aidha tuseme hajamaliza mwaka na mpaka dakika hii hajamaliza mwaka. Hivi Flower amewaza nini kuhusiana na yule? Wewe unawajibuje? Ndio kama hivyo ambavyo nimeshaongea hapo, kazi inaendana kwanza na mtu mwenyewe anataka kuifanya au hataki kuifanya. So mtu ambaye anaanza na kazi uaga asubiri kuambiwa. Ukiwa unaanza na kazi tu utasema kwamba nataka nifanye kazi na utafanya kazi. Mimi siwezi nikamforce mtu kufanya kazi. Sawa. Tuambie sasa, mnichukuana kirafiki otherwise ndio vile au tuseme director ndio alisema bana natamani uwe naimba na huyu? Hayo ni mambo magumu. Vipi yani? Sio rafiki yangu wala sio ndugu yangu. Tumekutanishwa tu hivyo kwenye maisha. Kama mlikutanishwa na nani sasa ndio tujue sasa ni bosi ndio akasema bana mfanyeni chochote, otherwise ni manager au ni wewe mwenyewe ndio umesema natamani nifanye na huyu hapa? Hizo connections hapo mimi ni mpaka sasa hivi waga sizielewi na sijazielewaga kama zilikuwaga vipi. So ni hivyo tu tushakutana. Natoka ina maana tuseme toka siku ile ya conference mpaka leo hamjawahi kuonana? Tushakuonana kama mara mbili. Okay, sawa. Na mkikutana mara nyingi mlizungumzia ni mlizungumzia gospel, otherwise mlizungumzia tu ndo vile unatoka wapi unaenda wapi au unakuja unafanya nini? Ilikuwa ni story gani ambayo mlikuwa mnaongelea hapa katikati? Kuna siku tulikutanaga kwenye kikao. Kilikuwa kikao cha haya mambo ya gospel, na siku nyingine tukakutana sokoni, tuliishia tu kusalimiana. Hivyo yani? Ndio vile bana, ina maana tuseme hivi kati ya wewe na yeye nani mwana yupo serious na kazi? Mimi siwezi nikajua. Kazi ipo moyoni, inawezekana hajafanya kazi ila yupo serious. Hebu tumzungumzie pia na manager. Ndio manager director? Director? Wewe ndo unajua sasa. Na sasa tunazungumzia unasema ambaye hayupo ni director au manager? Ambaye yupo ni director. Okay, ilikuwaje mpaka director awe asiwepo hapa katikati? Ni jambo la kawaida tu, unajua kubadilisha, tumebadilisha mwaka, kwa nini tusibadilishe hata watu? Au unajua katika mfumo wa maisha kuna ile tubadilishe director, lakini sawa director pia ni idea. Kuna tubadilishe cameraman, shooter au tubadilishe nini, lakini director lazima awepo pale. Kwa nini director abadilishwe? Kuna kazi gani mbovu alifanya hapa katikati ukasema no, huyu anatakiwa atoke? Hakuna kazi mbovu, ni ile tu changamoto kwenye kazi waga zikosi, na hata hivyo kubadilisha ni jambo la kawaida sana, kwa sababu hata tunaonaga kwa waimbaji wengine hii nyimbo atafanya na huyu na director wake anakuwa mwingine. So sisi tulikuwa tunafanya na shooter mmoja, tena ndio director huyo. Kwa hiyo baada ya hapo ndio hivyo yeye kutoka, ndio hivyo kuna something yote imehappen au ndio hivyo ukaamua focus peke yako? Na focus tu peke yangu. Hivi ikitokea kwa mfano ndio hivi mwaka umeanza, ikitokea sasa ndio vile kuna amejitokeza msanii au tumchukue ndugu yetu Achumbo, amesema bana natamani na mimi niwe nafanya na Flower. Vipi hapo unachukuliaje hilo swala? Kufanya kazi na mimi kama kundi au kufanya tu kazi? Unajua amnaga kundi ya watu wawili, unajua hivyo? Inakuaga. Kundi ya watu wawili? Inakuaga kabisa. Okay, tufanye kama kundi kama unavyosema. Mimi kwanza ninachokifikiria sasa hivi nisifikiri tena kufanya kazi kwenye yale mambo ya makundi sana, kwa sababu mimi sizoei tena hayo mambo. Nishazoea kufanya kazi peke yangu. So tunaweza tukafanya tu kazi zile featuring tunaweza tukafanya. Tutofautishie Flower wa zamani na Flower sasa hivi. Tutofautishie hapa. Flower zamani mtu ambaye alikuwa hajui chochote, mtu ambaye alikuwa hajali na chochote. Flower zamani alikuwa ni mtoto sana. Ila kwa sasa hivi nimekuwa. Nimeshaanza kufocus na maisha. Tubadilishe sentence kwanza. Nimeshaanza kufocus na maisha yangu, napambana. Zamani nilikuwa nalala tu, ila sasa hivi yani nikipata mchongo wangu siwezi hata kulala. So yani ndio tofauti uliopo. Hata hivyo tu kwa miaka tushabadilisha miaka mingi sana. Tulianza mwaka 2022, sasa hivi tushakuwa 26 yani. Miaka inaenda sana. Hivi tuna imani katika harakati ya gospel sasa hivi tupo ndani ya Mungu bado vile, au ndo tunaimba tu imradi tufurahishe kadamnasi la watu na tufurahishe Mungu? Tupo ndani ya Mungu. Tupo ndani ya Mungu. Kwa sababu ni gospel. Sasa hivi kuna haya mapiano yanapigwa sasa hivi kwenye gospel.
Mimi mnachukuliaje wanakwaya? Si kawaida. So kwenye Biblia kuna kwa sehemu inaandikwa kwa vinubi na nini. Yaani sema tu tulikuwa tumekalia sehemu moja, ila vyote vimeandikwa kwenye Biblia hivyo ninavyoviongelea hapo. Vinapigwa vyote nini, vyote vimeandikwa. Hata hizi vuvuzela hizi zimeandikwa, hata ukitaka kuimba nazo ni poa tu, kwa sababu na zenyewe zimeandikwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Pengine kuna chochote ambacho watu watazamaji wanaweza kutamani kusikia kutoka kwako? Mimi niseme tu kwamba nawapenda sana. Mungu awabariki, na kazi zangu ambazo naziandaa zipo mezani. Kuna kazi ya mimi na chumba ipo mezani, so kwa muda wote wawe karibu na channel yangu ili wanisupport. Okay, hivi kwa nini awe Achumbo kwanza? Si kawaida. So yeye kwanza, kwa sababu so yeye ndio mimi wa kwanza kufanya naye. Mimi nishawahi kuimba na Ivete, kwa so Achumbo kama ndio wa kwanza. Maana nadhani kwamba Achumbo ana nyimbo 2 mtandaoni ambazo amezipost, ambazo mimi mwenyewe niseme nazifuatilia sana, ni nyimbo 2. Okay, sawa. Hizi nyimbo 2 ndio zimesababisha, maana waimba gospel ni wengi sana. Kwa hiyo nataka kuniambia hizi nyimbo 2 amepiga hapa sasa hivi amekushawishi uimbe naye. So hivyo. Kwa sababu mimi sikuanza kumjua kwa hizo nyimbo 2 na wala kuanza kufanya vizuri kwa hizo nyimbo 2. Ina maana tunapotangazia umma kile ambacho kilichopo ndio nazungumzia mimi. Wewe ndio unazungumzia hayo. Ila mimi kama hivyo tu, sikuanza kumjua kwa hizo nyimbo 2. Yes. Ashafanya nyimbo nyingi sana, so hata hizo 2 tu. Amos, ya kumalizia. Sawa, tunaenda kwenye maisha. Hivi pengine ukisema bana ndio hivyo nimeamua kujikita na ndoa. Okay, the way ndio vile umejifungua mtoto wako, kitu gani uweze ukapenda we akiige kutoka kwako? Mimi kwanza naweza nikapenda mtoto wangu aniige vitu vyote. Kwa sababu mimi so msanii ule wa kidunia, so aige tu. Kama atakuwa wa kike awe anaimba, awe anavaa kama mimi, so mimi sivai vibaya wala sivai vya aibu. So mwanangu aniige tu. Yesu Kristo. Milele amina. Bwana, huyu hapo ni Flower Amos, ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunafuatilia kutoka kwake. Kama nilivyosikia bana, anakuambia yupo kimuziki. Yaani yupo kwenye masuala ya gospel, yupo mpaka anabaki. Make sure tu umeingia kwenye YouTube yake channel, una subscribe, umelike na kucomment. Lakini bila kusahau Master TV. Naitwa Alex Ali 26 namba. Nyuma ya kamera niko na Kabaisa Mtumbadi. Aidha ukipenda muite Isaac Kabaisa. Bana, chao mwanangu. Ni kweli nilikata tamaa, maumivu nililia. Maswali mengi hivi, wakufa au wakupona. Maisha yangu yalikuwa ya chini sana. Marafiki niliowatumaini wakanikimbia, na dunia msaliti akanikata. Sikujua nimweleze nani, iliniuma. Na sikujua kwamba yupo anayeniona kabisa. Akanita kwa jina, nikazani amenisahau kabisa. Na sikujua we Mungu si mwanadamu, wa damu na nyama. Si ningekuja kwako mapema tu leo ningenyamaza. Kilio kimeondoka, umehakikisha kweli unaweza. Na hakuna Mungu mwingine bali ni wewe, Alfa na Omega. Vilivyozama kwangu mikosi balaa, vyote umeayusha. Umesawazisha milima yote Bwana.